Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi pia niweze kuchangia katika wizara yetu hii muhimu ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kabla sijachangia mengine ambayo ninawiwa sana, niendelee tu kuipongeza wizara kwa jitihada inayofanya kuhakikisha wananchi wanahudumiwa vizuri, lakini pia mwanasheria wetu mkuu pia nimpongeze kwa sababu wamekuwa wakiendelea kufanya kazi nzuri. Lakini kwa namna ya tofauti kabisa nimpongeze Dr. Samia Suluhu, mama yetu kipenzi, kwa namna ambavyo ameweza kuanzisha kampeni mbalimbali za utoaji wa huduma za haki kwa jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuanzia nitamani nami nianzie kwenye kipengele cha Legal Aid Campaign, ambapo tumeona kabisa serikali yetu tukufu ya Dr. Samia wamekuja na kampeni ya utoaji wa msaada wa kisheria kwenye maeneo yetu. Tunafahamu kabisa kwamba wananchi wengi wana changamoto ya upataji wa haki. Wanakuwa hawajui mambo gani ni haki zao, lakini pia ni wapi watapata hizo haki zao na ni wakina nani wako na wajibu wa kuwapatia hizo haki zao. Kwa elimu hii ambayo inakuwa inaendelea kutembea kwenye jamii yetu, sisi tunaishukuru wizara, tunamshukuru Dr. Samia na tunampongeza kwa kweli kwa moyo huo wa kizalendo, wa kibinadamu, na kama tunavyoona kauli mbiu ya CCM mwaka huu ni kazi na utu. Kwa kitendo cha kuanzisha kampeni kama hizi inadhihirisha kabisa kwamba Dr. Samia ana utu kwa kiwango gani na angetamani kuona nchi yake inaongozwa kwa kuwa na upendo na utu kwa kiwango gani. Kwa hilo naomba wanifikishie salamu zangu kwa Dr. Samia. Mheshimiwa Naibu Spika, ni mikoa karibu 25 ambayo wamekwisha kufika mpaka saa hizi. Wanaenda wanatoa huduma, wanahama wanaenda kwenye maeneo mengine wanatoa huduma hivyo. Lakini kwa takwimu waliotuonyesha hapa inaonyesha ni wananchi karibu milioni 2,698,908 wamekwisha kuwafikia. Hii idadi sio ndogo na sio ya kuipuuza Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa tunawapongeza sana kwa kuweza kuwafikia wananchi wetu hao. Ombi langu katika hili Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba wakati wa utekelezaji wa zoezi hili tulikuwa tunaona kuna baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza. Mfano, ushirikishaji kwa baadhi ya viongozi wa serikali na chama ulikuwa mdogo na vyama vya kisiasa ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo ninatamani sasa wanapokuwa wanaendelea na zoezi hili, kwa sababu naamini wamepita, wataendelea kupita, wataendelea na kupita. Wanapokuwa wanafanya mazoezi haya viongozi wa kisiasa kama wabunge, madiwani, pia wahamasishwe wawe sehemu ya kushiriki hizo kampeni zinazokuwa zinaendelea. Mimi nashukuru Mungu kwenye mkoa wangu wa Songwe nadhani ilikuwa ni mbunge pekee niliyeshiriki siku ile. Lakini sio kwamba barua zikutolewa kwa wabunge na huenda wakati mwingine hiki kitu kwa wabunge unakuta hakifahamiki kwa uzuri. Kwa hiyo nao inakuwa ni changamoto. Lakini katika ile zoezi sikuwaona madiwani mkoa ule wakishirikishwa wote. Kwa ili nalo niliona kwamba kuna gap la ushirikishaji wa madiwani kwenye utekelezaji wa zoezi hili. Nilizani maybe wanapoenda kwenye wilaya watawashirikisha wale madiwani. Lakini bado nilivyofuatilia niligundua kwamba kwenye ngazi ya wilaya na zile kata walizoenda madiwani hawakushiriki zoezi hili kikamilifu. Na tunajua madiwani ndio watu wanaoishi na wananchi, madiwani ndio watu wanashinda na wananchi kila siku, ambao wanaweza at least hata kuwafafanulia wananchi kwa habari ya mambo haya ambayo yanakuwa nafundishwa. Uwezi ukasema unamfundisha mwananchi kwa habari ya haki wakati kiongozi wake anakuwa hafahamu hiyo haki inapatikanaje na inatolewa na nani na ni wakati gani anaweza akaipata. Kwa hilo nitamani kuliomba Mheshimiwa Naibu Spika, wizara iweze kulichukua na wakati mwingine waweze kulifanyia kazi. Lakini nina ombi lingine la ziada Mheshimiwa na Naibu Spika, wanapokuwa wanatekeleza hizi kampeni wajaribu kugatua, yani itoke kwenye ngazi ya kitaifa iende kwenye ngazi ya mikoa na wilaya. Hauwezi ukaniambia kwamba kampeni hiyo inafanyika kwa rotation wakati hili ni zoezi endelevu. Upotevu wa haki za watu ni tendo endelevu. Mtu atakosa leo haki yake, lakini unakuta hata wanaopoteza haki wakati huo unakuta elimu hiyo ilikuwa inatolewa, wengine hawakuwa na access ya hiyo elimu. Kwa hiyo mimi natamani ili zoezi la elimu au hii Legal Aid Campaign ishushwe kwenye ngazi ya wilaya, na tena itengewe bajeti ya kutosha ambayo itawawezesha wale watu wa huduma hizo kwa wananchi waweze
kupata haki zao. Na tunafahamu kabisa wahanga wa haki hizi ni wanawake na watoto na yale makundi maalum ambayo yako katika hali hatarishi ya kunyanyasika au kufanyiwa ndivyo sivyo, Mheshimiwa Spika. Na tunafahamu kabisa wanawake wengi wanadhulumiwa mali, tunafahamu. Lakini tunafahamu wanawake wengi wanafanywa vitendo vya ukatili, na hata sehemu ambayo wana haki na hilo jambo wanafanywa vitendo vya ukatili. Lakini pia tunafahamu watoto wetu wanafanywa matendo ya ukatili mengi, japo siku hizi kuna kampeni za kuibua kero za wanaume ambao pia wanafanywa ukatili. Lakini bado kesi zinaonekana wanawake wengi na watoto wengi na watu wenye mahitaji maalum ndio wanaofanywa ukatili mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa ninaombi, kwa kuwa wahitaji ni wengi, washushe kwenye ngazi ya wilaya, ili tunavyoendelea mbele basi hizi huduma zishushwe kwenye ngazi ya kata kama ambavyo huduma zingine za ugani zimeweza kushushwa. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye habari za haki za mambo ya ukatili wa kijinsia, nina ombi moja. Mimi mkoa wangu wa Songwe, katika wilaya yetu ya Momba, mji wa Tunduma, ukatili umekuwa ukiongezeka siku hadi siku. Ukatili umekuwa ukiongezeka siku hadi siku. Sisi kama viongozi wa eneo lile tunaumia, na tunaumia sana kwa sababu tunaona kama watu wetu wananyanyasika, na ufuatiliaji wa mashauri katika kwa wale watu wanaokuwa wanafanya hivyo vitendo vya ukatili tunaona kama hayachukuliwi kwa uzito huo. Kwa hiyo niombe serikali yangu kwamba mji wa Tunduma, kulingana na wingi wa malori ambao uko pale, vitendo vya ukatili vimeongezeka kwa kiasi kikubwa. Waweke ikiwezekana kambi maalum ya kuhakikisha yani wanafanya utatuzi wa changamoto zinazopatikanika eneo lile, na hata waje na mbinu mbadala za kuwasaidia wananchi wa eneo lile. Ukiangalia kituo cha polisi cha pale hakina uwezo mzuri. Ukiangalia mahakama, hatuna majengo mazuri ya mahakama kwa wilaya ya Momba. Kwa hilo pia nilikuwa natamani wizara kama wizara, mji wa Tunduma, halmashauri ya Momba waitazame kwa jicho la tofauti. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia baada ya kuongea hayo, nilitamani niwaombe swala la kuwapa dhamana watu wanaowabaka watoto wetu wadogo likose dhamana, kwa sababu haiwezekaniki mtu anabaka alafu huyo mtu anaenda kupewa dhamana. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi mtu anambaka mtoto mdogo, wewe huwezi kuona kama hiyo ni kama kosa la uuaji? Anawezaje kuthubutu? Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nitamani hilo pia wizara, swala la kukatili watoto sheria yake itungwe na ikose dhamana. Tunaumia sana kwenye maeneo yetu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ninatamani kuongea na waziri baba yetu Ndumbaro aweze kutusaidia. Aliniahidi wilaya ya Ileje kutupatia mahakama 2, na jana nimemuuliza swali la msingi kuhusiana na mahakama ya wilaya ya Ileje inaendeleaje, hatua za ujenzi wa mahakama ya wilaya ya Ileje inaendeleaje. Lakini ukweli ni kwamba wilaya ya Ileje hata ujenzi haujaanza. Kwa ni muombe wizara na ni muombe waziri, atakapokuwa anafanya finalization aje anipe kauli ya kwamba ni lini anapeleka pesa za kuanza ujenzi wa mahakama ya wilaya kwenye wilaya ya Ileje. Haiwezekaniki wilaya ya Ileje na ukongwe wake mpaka leo haina mahakama hata moja. Huduma za mahakama zinatolewa kwenye majengo ya upangishaji, tena majengo ya CCM yaliyochoka. Kwa mimi ni muombe waziri atusaidie. Wilaya ya Ileje tunahitaji fedha kwa ajili ya ujenzi wa mahakama. Basi anza hata na wilaya, hata hizo zingine kwenye tarafa nyingine atafanya wakati mwingine kama ikishindikanika kupata fedha zote. Ni ahadi, ni deni, leo nimekuja kumdai Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ninatamani kuongelea kwenye kipengele cha haki za binadamu. Sisi wengine ni waumini wa haki. Yaani ukitaka ukosane na mimi, onyesha unamnyima mtu haki mwingine, lakini au unaninyima haki yangu. Hapo Mheshimiwa Naibu Spika, naweza nikavua viatu na nikakubali kupambana na wewe. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mama wa wafungwa. Nishajitolea kuwa msemaji wa wafungwa wasiokuwa na wasemaji. Humu ndani hatuna wakilishi wa mfungwa hata mmoja. Wafungwa wanateseka. Sheria inatambua haki za binadamu pamoja na mfungwa ni binadamu. Haiwezekaniki mfungwa makazi yake yanakuwa ni sawa sawa sijui na eneo ambalo hata wewe ukisema tu ukasimame ukae huwezi. Imagine rumande mtu anakunya kwenye ndoo. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe unawezaje? Kwa mimi niseme
maliwato ya wafungwa yaboreshwe, lakini na magodoro wafungwa wapewe magodoro. Mheshimiwa Naibu Spika, kama hawawezi wawaruhusu wayalete, wana uwezo wale, wana ndugu, wana jamaa, wanaweza kuleta magodoro yao ya kulalia. Baada ya kusema Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.